gavana na MP wangu. Na niaje naitwa Nyonde by the way. Naitwa Nyonde. Mimi ni kijana wa Embakasi. Now I have a brilliant idea. Juu yenyewe hebu angalia unizangalia venye watu wengi wenyewe tuko idol si ati niko ubaya. Na cheki. So many people are idol doing nothing. Ukiangalia saizi tuko wengi sana tumetoka na tumetoka wote tumekuja kutafuta greener pastures Nairobi. Na Nairobi tukikuja kwa Nairobi tunakaa kwa streets kama hizi tunaanza ku idol jua kuna form. Saizi gavana jua iko na nguvu. His Excellency Ruto ni mtu amejiweza, ni mtu amejipanga na ako na watu wake wa kazi. Si anaweza tuorganizea sisi mavijana tuanze kufanya agro business. How? Tunaweza chukuliwa sisi wote tupelekwe mahali na dormant area ama land yenye gavana inajua, alafu tupatiwe all the facilities we need tuanze agro business. Tuanze kuproduce chakula inizalisha Nairobi mzima instead of us kukaa huku idol kwa hizi mamawe. Tumechoka na hiyo story by the way. My MP, Babu Owino, my governor Sakaja, muna work na county vizuri sana. Now, saizi inafaa mutujue na mavijana ni watu wameshajipanga, wako na organization, wako na groups, kila mtu anajulikana. Na gava situchukuliwe na jina zetu zichukuliwe na kila kitu chetu chukuliwe na watu wapatiwe hiyo access ya kufanya hiyo kazi ya agro business. Juu wenyewe truth be told ni agriculture inapotea juu tumeka Nairobi na kuna shamba by the way. So come on, is a way and that tutoa hii Nairobi tutolewe kwa hizi manyumba, tupelekwe, tuanze kufanya kazi. It can be a brilliant idea. Unaona? Any other question? No question.